Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Adobe Illustrator na leo nitakwenda kufahamisha kitu kimoja muhimu sana ambacho ni namna gani ambavyo unaweza kusave dokumenti zako, faili zako katika Adobe Illustrator. Kuna njia takriban 6 ambazo unaweza kutumia kuweza kusave faili zako ndani ya Adobe Illustrator. Lakini leo katika video hii tutaenda kuzungumzia njia mojawapo tu ya hizo 6 ambazo unaweza kutumia kuweza kusave faili yako ama dokumenti yako ndani ya Adobe Illustrator. Njia yenyewe ya kusave ni kwa kutumia extension ya .ai, yani kuisave faili yetu katika hali ya kufunguka ama katika extension ya Adobe Illustrator. Ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo, na hii itatusaidia sisi muda wote ule ambao tunahitaji kuja kuendelea na hiyo kazi ambayo tulikuwa tunaifanya katika Adobe Illustrator. Tayari tuna dokumenti yetu, faili yetu ambayo tumeisave katika extension ya .ai, basi tutaweza kuifungua. Na pia zile program zote ambazo zitakuwa zina support extension hii ya faili ya .ai, basi zitaweza kufungua hizo faili ambazo tutakuwa tunazisave katika extension hii. Ni rahisi sana. Tayari mimi nipo katika Adobe Illustrator yangu na nimefungua document moja hapa kama unavyoona, na nikiangalia jina la document yangu linasomeka Untitled 2, ikimaanisha bado hii document sikuweza kuisave na jina lake limepewa lile default, sikuipa jina lolote bado. So nitachora shape moja hapa, then twende tukaweze kusave na kukuonyesha namna gani ambavyo unaweza kusave hata baadaye ukija una uwezo wa kuifungulia ndani ya Adobe Illustrator. So nitakuja hapa, then katika tools yangu ya shape, bado hatujaanza kutumia hizi tools kuweza kufahamishana namna gani tunaweza kudesign na kutengeneza vitu mbalimbali, ambapo soon tunakuja kuanza kufanya navyo kazi hivi vitu, kwa sababu just tumeanza kupeana mwongozo namna gani ya kutumia hii program ama software ya Adobe Illustrator, na tayari nadhani una idea na unaweza kuitumia sasa hivi. Kwa kilichobaki ni kuja kufanya kazi na hizi tools zetu na kutengeneza vitu mbalimbali vinavyohusiana na graphic design. So nitachora hapa mimi shape yangu hii hapa. Just fuata tu haya maelekezo hapa. Najua bado hujui jinsi gani ya kutumia hizi tools. Tutakuja kufahamishana kiundani katika video ambazo zitafuata. Kama bado hujasubscribe channel yangu, subscribe. Fuatilia mafunzo haya ya Adobe Illustrator ambapo yanakuja kwa lugha ya Kiswahili. So tutaweza kujifunza hadi pale ambapo tunahisi sasa tumeweza kujua jinsi gani kutumia hii software, na kila mtu sasa kutumia creativity yake kutengeneza vitu mbalimbali na kudeliver. So tayari nimetengeneza shape kama hii katika dokumenti yangu, nimeweka hapa. So ukija hapa, dokumenti yangu sasa hivi haina jina lolote nililolipa, just default name ambalo linakuwa linapewa unapo create document. So nitakuja katika faili huku. Katika hizi menu kuna menu hii ya faili. Ukiklik hapa unaletea options mbalimbali. Hapa ndipo ambapo utakutana na options ya kuweza kusave. Kwa hiyo tuta save as. Kwa mara ya kwanza utaklik katika hii options ya save as, na keyboard shortcut yake wamekuwekea shift control s. Na nitaklik hapa, nitapelekwa katika kompyuta yangu moja kwa moja kwa ajili ya kuihifadhi sehemu ambayo unahitaji hii faili yangu ambayo unahitaji kuisave. So tukianza, kwanza utachagua location, kwa utachagua ile sehemu ambayo unahitaji kuiweka hiyo faili yako. Mimi nahitaji kuweka hapa katika documents. Then baada ya hapo nitaipa jina, file name. Kwa hiyo tutaandika jina letu hapa, mimi nitaandika my design. Then baada ya kuandika jina, hapa kuna option ya pili ambayo ni save as type. Utachagua aina gani unahitaji hiyo faili yako uisave katika extension gani. Kama mimi hapa sasa hivi by default inakuwepo extension ya Adobe Illustrator ambayo ni .ai, lakini ukiklik hapa inashuka hii, zinakuja aina nyingine ambazo unaweza kusave hiyo faili yako ama hiyo dokumenti yako. Kuna PDF, kuna EPS. Kwa hiyo zipo takriban 6 hapa, lakini sisi leo katika video hii tumesema tutazungumzia kuhusu hii Adobe Illustrator kwa sababu ndio muhimu kuweza kuifahamu, kwa vile ndio kwanza tunaanza kujifunza Adobe Illustrator. Hizo nyingine zitafuata baadaye, baada ya kuweza kutengeneza vitu mbalimbali na kuweza kusave katika hizo hali nyingine. So utaklik katika hii Adobe Illustrator katika extension hii, then utakuja kuklik button hii ya save. Kwa moja document yangu itaenda kusaviwa, lakini kabla ya kuweza kusaviwa utakuja hii options, Illustrator options box hili, ambalo hapa kuna options mbalimbali ambazo unaweza ukachagua kwa ajili ya kuweza kusave hiyo faili yako. Kitu cha mwanzo ni version.
Hapa wacha tuache hii ambayo by default utaikuta hapo, usichague nyingine, just nenda na hiyo kwa sasa, ambayo mimi hapa Illustrator 2020 ndio ambayo ipo. Unaweza kuchagua hizo nyingine, lakini kila moja ina effect yake. Kwa sasa acha hiyo default ambayo ipo. Baadaye tutakuja kuona kwa undani kuhusu hii version hapa, the way ambayo ina affect file zetu. Then baada hapo katika options hapa, kama hakuna tiki, weka hizi tiki zote 3, jaza katika hii create PDF compatible file. Hii itakusaidia wewe kama hiyo file yako ya Adobe Illustrator unaisavia katika extension ya .ai, manake itafunguka katika zile program ambazo zina support hiyo extension. Kama katika kompyuta yako hamna programu hizo, maana yake ukitiki katika hii create PDF compatible file, unairuhusu sasa itengenezwe pia na file ya PDF. Kwa hiyo itafunguka katika zile programu ambazo zina support PDF in form of PDF. So hapa nadhani ni muhimu sana kuweza kutiki. Kwa hiyo utatiki kama hakuna tiki, then embedded ICC profile utatiki nako, use compressions utatiki nako, kuna faida zake hapa. Just tick kwa sasa, then baadaye tutakuja kuona kwa undani tutakapokuwa tushaanza kufanya kazi zetu hizi effect za hivi vitu. Baada ya hapo utaklik okay, na tayari faili yako ama document yako itakuwa tayari imeshasaviwa. Na ukija hapa juu katika document name yako, unaona kama mimi hapa sasa hivi inasomeka my design.ai, ikiwa tayari nimeweza kuisave katika file format hii. Na hata nikija katika file explorer yangu katika kompyuta yangu, nikija katika sehemu ambayo nimehifadhia katika documents, na ikuta ipo hapa ikiwa katika extension ya .ai, Adobe Illustrator type yake. Kwa hiyo hapa nikidouble click moja kwa moja inafunguka katika Adobe Illustrator yangu. Kama unavyoona hapa tumeletwa hapa katika Adobe Illustrator kwa sababu ipo wazi. Nikifunga utaweza kuona nikifungua, mfano acha nifunge hapa, utaklik katika hichi wrong hapa icon, itafungwa. Then nikija katika file yangu, nikidouble click itafunguka katika Adobe Illustrator yangu, na hapa nina uwezo wa kuendelea kufanya nayo kazi. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusave file zako katika extension ya .ai na kuendelea kufanya nazo kazi, na kuweza kuimport katika kompyuta nyingine na kufanya nayo kazi, kuendelea na kufanya nayo kazi. So asante sana, endelea kufuatilia channel yangu, subscribe my YouTube channel. Tukutane katika video ijayo. Asante sana.